na wito wa kwenda kuwa na mwendelezo wa miradi ya maendeleo. Kama ilikuwa haijakamilika, tuanze kukamilisha hiyo kabla hatujaanza na ile miradi ambayo itakuwa mipya kabisa. Hili jambo la 4 kwa nimeliwekwa kwamba kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Nafikiri nimelieleza kwenye jambo langu la kwanza kwamba twende kwa wananchi wetu tukawasikilize, tukajue mahitaji yao. Hayo ndio yaanzishe mwendo wa nini tunawapelekea. Kwa namna hii tutakuwa tumewasikiliza na tumetatua kile ambacho wanakihitaji. Lakini jambo la mwisho, sio kwa umuhimu, ni jambo la hali ya usalama na kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake. Ndugu zangu, mimi na Mpanda kiongelea swala la Mpanga Tazara, mwenzangu ni mwenyeji zaidi, anaweza akajua zaidi kunizidi. Naweza nikawa na vyombo, naweza nikawa kiongozi, lakini yeye atajua zaidi. Kitaka swala la Nyororo, nafikiri ndugu yangu anaweza akawa anajua zaidi, kwa sababu pamoja na kuwa ni kiongozi wa pale, lakini anakaa mazingira haya. Sasa ni kawaida kama wananchi wa Tanzania, tumezoeshwa hivyo, tumekuwa toka enzi za Mwalimu mpaka leo, tuna wajibu wa kufanya tunapokuja swala la usalama. Na wajibu huu ulikuwa mkubwa au unaozingatiwa sana kipindi cha nyuma. Ilikuwa haiwezekani ukafika kwenye kijiji au kitongoji, ukaenda kwa ndugu yako, umefika ukalala, mtendaji au balozi wa nyumba kumi hafahamu. Ilikuwa haiwezekani. Utafika, mwenye nyumba atakwenda kwa balozi kutoa taarifa kwamba bana, nimepata mgeni. Nani? Nimepata mgeni, ni binamu yangu, ametoka Kigoma. Kigoma Kigoma sehemu gani? Ametoka Kigoma. Sawa, anajua sema Kigoma, anaweza kusema wapi? Sije kawa Manyovu, sio kwanza amevuka ameingia. Ndio? Baya anasema ametoka wapi? Anasema ametoka Tunduma. Nini? Songwe. Ametoka Songwe Mkwajuni, ametoka Ileje au katoka Momba. Sasa ametoka Tunduma. Asije akawa Mnyamwanga ameingia kutoka kule Chipaka. Ndio jamani. Kwa hiyo huu ulikuwa ni utaratibu wetu. Tumekuwa namna hii. Tuko salama leo kwa sababu ya yale maadili tuliyokuwa nayo tangu enzi ya kuhakikisha usalama wetu binafsi, usalama wa maeneo yetu unazingatiwa. Kwa hiyo niwaombe sana, swala hili la usalama tulipe kipaumbele tunapotoka sasa. Najua nao baadhi ya viongozi kwa maana ya watendaji wa kata, na kama mtendaji mkuu kwenye wilaya yetu hapa, naomba nitoe maelekezo kwenu nyinyi kama viongozi wenzangu. Haya maelekezo nitawapa DHROs kwa ajili ya watendaji wetu wa kata, kwa ajili ya watendaji wetu wa vijiji, yatakwenda kwa wenye viti wetu wa vijiji na vitongoji wetu. Kuanzia leo upate idadi na orodha zote za wageni wanaofika kwenye maeneo yetu na wametoka wapi na sababu ya kutembea. Ni muhimu na ni lazima tuchukue hatua kwenye hili. Tuwe na taarifa zote za watu tunaowapokea kwenye wilaya yetu, ili kesho na kesho kutwa kunapotokea lolote tujue wapi pa kuanzia au tujue wapi tunapoweza kuzuia. Nafikiri naeleweka ndugu zangu. Ninaeleweka vizuri. Naomba nieleweke vizuri kwa sababu ninaongea na viongozi wenzangu. Sawa? Mimi nikitoa maelekezo kwenu, mtakwenda kutoa haya maelekezo na ninyi kwa wale walio chini yetu. Kila mmoja atimize wajibu wake. Lakini lengo sisi binafsi tuwe salama,
familia zetu tu ziwe salama, makazi yetu na mali zetu yawe salama, lakini na maeneo yetu na wananchi wetu wawe salama. Kwa hiyo usalama wa Mufindi yetu utaanza na mimi na wewe kwa kutimiza wajibu wetu. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana kwa kunisikiliza.